Karibuni sana, huyu ni mwalimu Boko. Na leo namuonesha jinsi ya kupanda mchungwa ambao ni aina ya pixi. Hii ni machungwa ambayo hayana mbegu, machungwa matamu. Na hapa tupo Solai, upande wa Nakuru. Na unapopanda machungwa ama mti wowote, unaanza kwa kuchimba shimo. Na katika upanzi wa machungwa, tunachimba shimo ambalo ni la kimo wa kimo cha futi mbili na upana wa futi mbili. Kama unavyoona hapa, unapochimba shimo hakikisha ya kwamba mchanga wa juu unauchukua unaiweka kando. Kama kwenye hili shimo mchanga wa juu tumeiweka kando, na huu mchanga ndio ambao utatumika kupanda. Ningependa uende nami ambapo tumepanda, tuna huo mti wa machungwa. Unaona mahala hapa ambapo tunapanda machungwa, ndio nami. Hapa ndipo ambapo tuna mti. Huu ni mchungwa ambao uko tayari, tumeutoa katika nasari zetu. Hii ni pixie, grafted lemon and the top part ni pixie mchungwa ambao machungwa ambao hayana mbegu. Na nilivyowaambia kwamba shimo letu lilipokuwa tayari, unachanganya ule mchanga wa juu na mbolea. Mbolea ambayo ni nzuri, ile ambayo ni ya ng'ombe ama mbuzi. Mbolea ambayo imeweza kuoza vizuri. Tumeuchanganya na ule mchanga wa juu tukauweka ndani, na tunajaza shimo mchanga nusu kwanza. Alafu unachukua mchungwa wako, unatoa karatasi ya juu, unatoa kwa umakini usiweke injari kwenye mizizi. So kwa utaratibu unatoa karatasi unaweka kando. Katikati ya ile shimo unatoa mchanga kidogo, alafu unaweka mchungwa wako. Unapoweka hivyo, utajaza kwa mchanga ambao una mbolea ambayo iliyooza vizuri, na tutazika mchungwa wetu. Unapozika shimo lako usizike kabisa, uache nafasi ambayo ukiweka maji yataweza kubaki pale kwa muda mfupi, na pia maji yatabaki kwenye shimo lako kwa muda mrefu. Kisha unakanyaga ili mizizi iwe imeshikana na mchanga vizuri. Na hivyo ndivyo unavyopanda machungwa yako. Na unapopanda jinsi ambayo ni ya kisasa ya kuweka maji, natumia button drippers. Button drippers unaona ya kwamba inasaidia kuhifadhi maji, na maji inamwagika ambapo kuna mti wako. Asanteni sana, mpaka wakati ujao.